Haya basi wakizidi kujipanga vile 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 mwenzangu amepata kwa kuzungumzia. Kwa hivyo kwa urahisi zaidi itakuwa sawa. Mwenzangu Eliesa anaitwa Boniface. Ah, pia nimepata kufahamishwa. Napenda sana. Karibu sana. Kizimasi ya Ruto hii. Angalia hii kizimasi ya Ruto hii. Hii ndio ile ahadi alitoa. Ati ya mahasla. Mahasla. Ati mama mboga. Ati boda boda. Ati jua kali. Hiyo lugha msikia tena. Hiyo lugha sikio unasikia hiyo lugha siku hizi. Sirisahau. Sirisahau. Yeye ni kama yule inaitwa ngiri. Ngiri anasahau kubwa sana. Kichapa hapa kifika pale, amesahau. Kichapa kifika pale mfanya nini? Amesahau sio? Sasa sisi tulimwambia tunataka gharama ya maisha irudi chini. Anasema hiyo gharama ya maisha ni sababu ya mambo ya kutoka ngambo. Si bei imeenda huko juu nje imeenda juu sana ndio sababu yeye hawezi kufanya chochote. Lakini niambie nyinyi. Mwezi hii iliyopita bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini na 45%. 45% bei ya imerudi chini. Lakini hii sasa hapa hii mjapona hii manufaa yake. Yeye amekataa kurudisha. Anarudisha shilingi 2, shilingi 5, sijui nini. Inatakikana sasa bei ya mafuta irudi chini kwa shilingi 50 kwa lita. 50 kwa lita. Anasema tangirije. Bei ya mafuta kule Uganda iko chini kushinda Kenya. Kule Tanzania iko chini kuliko Kenya. Hata Rwanda. Hata kule DRC. Yeye anasema ni juu. Hapana, hiyo ni upuuzi mtupu. Hapa bei ya mafuta hapa iko juu. Yeye ndiye alikuwa analaumu Uhuru. Ati kwa sababu gani mafuta yanatoka hapa Mombasa yanapita Kenya na bei ni chini Uganda kuliko Kenya. Anasema hiyo atarudisha chini. Badala ya kurudisha chini bila alitoa ahadi, amepandisha juu, sio? Sio? Alafu tena ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa ndio mkamwita yeye bwana Zakayo. Unapigwa hata uchuru ya nyumba ambaye wewe utajua hiyo itajengwa siku gani, itajengwa wapi.